Sasa leo nilikuwa namwambia mama, nimeona tu nimwambie ukweli kwamba mama, tulikuwa tunakuvumilia tu. Tunapoenda sokoni unanunua mboga ya maboga lambo nzima, afu nasema watoto wangu, yani hawawezi kula samaki peke yake. Lazima na hii mboga iwepo pembeni. Haya, sawa. Sasa iwepo pembeni lambo nzima. Mboga ya 800 kipindi kile ilikuwa inajaa mfuko mzima. Unanunua mboga ya 800 wakati nyumbani kuna samaki, kama kweli zilikuwa zinakuepo samaki. Mboga nyingi ya nini? Sio vizuri hivyo. Ninyie tu mlikuwa mnapika ni yenyewe na mlikuwa mnaweka na karanga. Leo tuseme tu kweli, sisi mboga ya majani tulikuwa tupendi. Wewe sasa, kama wewe kwenu mlikuwa mboga ya majani mnaweka pembeni kweli na nyama, usiongee na sisi.